Sauti. Nilikuja kufanya kazi. Nyingine. Mamangu alituma nije kuua watoto. Mamako? Wewe ni mtu wa wapi? Wa Kigoma. Hapo aliletwa na nani? Nilimtumia mimi nauli. Mimi nimetuma nauli kwa ndugu yangu. Wewe ndugu yangu akaenda vijijini kwenda kunitafutia wasichana kaletea wao. Shaua watu wangapi? Mmoja wa dada yangu, mwingine kwa. Uje kuoa. Mwambie sasa aseme story kamili mpaka anavyochukua watoto wa DCN, yani kila kitu. Nataka kueleza watoto unawafanyaje sasa hivi mama yako hadi kama mama ulitimia na kwamba unafanyaje? Nasema ni wachukue. Alafu usiku unawachukua unapeleka wapi? Yani ile usiku nikikubamba unafungua mlango uoga unaenda wapi? Sasa wananichukua wananionyesha nakunywa damu, alafu wananipeleka chooni. Wako wanapeleka chooni. Ukishapeleka chooni unaenda unafanyaje? Naenda kubadilisha. Kisha nguo. Watoto wangu yule wa kwanza Imari, kama kuna kitu changu kama kimzungumzo na kijua ya Imari kinaitwa, ndio wamempanga wanamuua tarehe 10 hapa ulipo kesho kutwa, kabla hawajaenda Kigoma wamesema wanamuua. Huo mkiwachukua mnaenda wapi? Naenda huko mkoani na kunyesha madamu. Mnatoka hapa usiku huo mpaka mkoani? Unapanda nini ukishatoka pale mlangoni kwetu, na unapanda nini uwanje? unataka? Nyoka ana mabawa. Ongea Mungu dadangu. Kwa nguvu. Nyoka na mabawa. Huyo nyoka unapanda wewe na watoto. Nimemvumilia msichana huyo hadi huyu mdogo mzima. Kila nikimwambia mimi nasema huyu mtoto pia anambeba huyu mdogo. Anambeba huyu. Umemwona mtoto alivyo? Huyu hayuko hivi. Kwa mtu anayemjua. Mtoto huyu ana mashavu. Mtoto sasa hivi damu kama imekauka. Nini? Hospitali ukienda ana malaria tu. Lakini alivyojua